Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Chimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseri. Tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu. Na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 1047. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya. Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona. Madereva wako vizuri sana. Ebwana, usiache. Ebwana, karibu sana. Achimwene, tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi. Hivo tunapatikana na pale Mbeya. Town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia. Kwa maana yeye amesema kazi iendelee. Na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana. Na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana. Asanteni.